niliwaambia nyinyi vizuri kabisa. Nikiwaambia ukishaitwa wewe ni mwizi. Ukishaitwa, ukishauzishwa na mambo yote ya kuua. Ukishauzishwa na mambo ya unyang'anyi. Ukihuzishwa na mambo isiyo ya sawa. Ukiitishwa uwezi kuwa President of the Republic of Kenya. Niliwaambia mwaka wa 2014 kama William Samoei Ruto, Uhuru Kenyatta kama bado wote wanafaa tai nyekundu. Nikasema huyu William nikimwangalia mimi kama mzee hata kuwa president. Lakini ila atakayekuwa president wakati huo sikujua ni na. Lakini sasa hivi tumejua tarehe 9 mwezi wa 8. Na wewe uweke hii kabisa kwa maanani. Na sikosei. Wewe ukikosa na kura yako weko. Tumeenda Kenya mzima na mzee Raila Amolo Odinga. Kenya is ripe for Raila Amolo Odinga. Na ninaambia nyinyi wa Kenya, ni lazima msoe sauti ya Raila Amolo Odinga. Msoe sauti ya Raila Amolo Odinga. Tarehe 9 watu wa Central, na mimi nataka kumshukuru Mwangi wa Iria. Ameona mbele. Nyinyi mnaitwa mnaambiwa hasola. Na hata wewe unasema unakubali sisi ni hasola. Sisi ni nani anataka azae mtoto yake awe hasola? Nani anataka someshe mtoto yake arudi awe hasola? And you are proud. Sisi ni watu ya Wilibaro. Nani anapeleka mtoto yake kwa shule asukume Wilibaro? Watoto ya William Ruto ama watoto wale watu wanaotembea nao, hakuna yule ambaye ni hasola. Hakuna yule ambaye anapatiwa kazi ya kusukuma Wilibaro. Kenya sasa inaangalia mbele. Na mtu atakayepeleka sisi mbele ni mtu mmoja katika nchi. Mimi nikiwa kama kiongozi wa wafanyikazi siwezi kuwa mislead. We have a problem of the our economy, to grow our economy. For us to grow this economy, we need somebody who is stable, somebody who is not a thief. Mnasikia? Wale vijana wenu wanaungana na Ruto, wote ndio walikuwa wanashiriki kwa mambo ya tenda ya wizi. Na mnataka mfikirie mara pili watu wa Central. Mimi nataka kuwaacha tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8, kura zenu muweke kwa Mama Martha Karua na Raila Amolo Odinga.